ni CELEB Africa TV. Mimi naitwa Mariam na tumekuja kuzungumza kwa sababu leo ni siku ya Wananchi Media Day ambayo imeandaliwa na klabu ya Yanga ambapo ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri sana Tanzania. Na hapa nimekutana na baba atatuambia anaitwa nani na tutazidi kuzungumza naye vitu vingi zaidi. Heshima yako. Asante na shukuru. Mimi naitwa Sande Manara. Leo nimekuja katika siku ya Yanga Media Day. Na kubwa letu katika siku hii ni kuweza kutoa fursa ya waandishi wa magazeti waulize maswali yote, wajue habari zote ili kuwe na dhana ya kwamba sio kuwe na dhana, ili kuwe na utaratibu wa kuweza kuelimishana kuhusu habari ya klabu ya Yanga na kuhusu masuala ya mpira. Kwa nafikiri ustaarabu hali ya juu sana kufanyika hapa, kuwekana wazi ni jambo ambalo linakusudiwa na Yanga Afrika kwa siku zijazo, kuondoa ile dhana kwa kila kitu ni siri, kila kitu ni siri, na kwa njia ya kukosoana ni bora tuwe wazi katika kuulizana maswali. Okay. Sunday Manala, baada ya kutaja hilo jina nahisi kila mtu atakuwa kidogo ana ile shauku ya kutaka kufahamu vitu vingi sana kwa sababu wengi tunamfahamu Haji Manala ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba, lakini Sunday Manala ni baba yake Haji Manala. Kwa nini wewe uko Yanga yeye uko Simba? Kwa nini ukutumia ile nguvu kama mzazi to make sure kwamba mtoto wako anafuata kile ambacho unakipenda? Kwa nini imekuwa tofauti? Hapana, mimi siku zote nimekuwa najibu swali lakini ninarudia mara kwa mara. Haji anapoipenda klabu yake ya Simba hafanyi makosa. Mimi ninapopenda klabu yangu Yanga sifanyi makosa. Huu ni mchezo na ndio kitu ambacho naamini ninachokipenda na ndio kitu anachoamini anachokipenda. Hii sio dini. Hii ni swala la michezo. Mwisho wa yote mimi ni baba na yeye ni mwanangu, na hata hawa wapenzi wa Simba bado wao ni Tanzania, mimi Tanzania. Sisi wote ni kitu kimoja. Na tuwezi kuwa wote klabu moja, kutakuwa hamna ladha katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo Haji mwanae Yanga hajafanya makosa. Mke wake Yanga hajafanya makosa. Bado ni mchezo na bado ni familia moja. Ningependa kufahamu kwenye swala zima wakati labda Haji anakuwa, kuna wengi wanakuwa wanasema labda kwa sababu baba ni Yanga unakuta mtoto naye anakuwa anapendelea kile kitu. Lakini kwa upande wa Haji ilikuwaje? Yaani katika ile stage ambapo anakuwa, je, ni kitu alichokuwa anakipenda toka zamani au alikuwa Yanga baadaye ndo akaona ame klabu nyingine? Labda ni kurudisha nyuma zaidi. Babu yake Haji mzaa mama ambaye mimi nilikwenda kuoa kwake kiwango kwanza, alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Na mimi wakati huo nakwenda kumuoa mwanawe ilikuwa ni mchezaji na tegemeo wa Yanga. Yule mzee hajakataa nisimuoe mwanae kwa kuwa mimi mwenyekiti na ni mchezaji wa Yanga na yeye mwenyekiti wa Yanga. Sasa hata mtoto ana hiari kuwa aende anapotaka kwa sababu haina uhusiano wote wa ugomvi au uhusiano wote mbaya kuamua rangi unayopenda. Yanga na Simba sisi bado ni kitu kimoja. Ule ni mchezo tu na mwisho wote namna ya kujisocialize katika mazungumzo ndio utakuta Yanga na Simba tunabishana, tunatajitaniana, lakini maana yenyewe ni ustaarabu tu wa kuwa karibu zaidi. Okay. Umeongea kuna kitu hapo ningependa kusikia ni changamoto zipi ambazo zile za kawaida tu kama familia ambazo zinatokea pale endapo labda Simba wanakuwa wamepata nafasi nzuri zaidi, Yanga wanakuwa kidogo wamesuasua ama Yanga inakuwa imefanya vizuri, ile ukaribu unakuwaje kwa sababu ni kijana wako? Kwa hiyo kuna ile watani wanasema kwamba Simba ikifanya vibaya Yanga wanakuwa wanatamba siku hiyo. Yaani ni changamoto ipi ambapo kwa upande wako shepu kukuta situation hiyo kwenye upande wa klabu ya Yanga ikifanya vizuri ama vibaya? Yanga ikifanya vibaya Haji anatamba, na kutamba kwake ni kwamba hakunifanyi mimi ni muone Haji ni mbaya, kwa sababu hata mimi siku kishinda mimi nitatamba na yeye hakutomfanya kwa kibaya. Ili namna kuweza kuzungumza ni namna ya kutaniana, ni namna kufurahi kama familia. Na hili jambo watu wengi hulichukulia tofauti na hali halisi. Mimi nafikiri hawajui maana Yanga na Simba. Hata tulipotafuta uhuru kwa miaka nyuma wakati wa koloni, wazee wa Yanga na Simba kila mtu alikana kwake, lakini wote tulishirikiana katika kwenda kukaa pamoja na kuweza kuzungumzia mambo yetu yenye maslahi ya nchi. Hii ni ustaarabu tu na si uadui.
wewe ulikuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga miaka kadhaa nyuma ambayo imepita. Una tungependa kufahamu labda utofauti wa Yanga ile ambayo wewe ulikuwa unaichezea na ya sasa hivi ambapo tunaona vijana wanacheza vizuri sana, wako vizuri kwenye upande wa soka. Utofauti uko vipi? Au kuna vitu gani ambavyo ukiangalia unasema kweli Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo ilikuwa tofauti na kipindi kile wewe ukiwa mchezaji? Kwanza tulikuwa Yanga ya miaka ya nyuma ilikuwa ni watu wa Dar es Salaam peke yake na tunajuana na tukua na kaumu kubwa ya watu kama hivi sasa hivi. Na kwanza na masuala mahusiano yalipelekea hata mapato siku zile yalikuwa si makubwa sana kama sasa hivi. Lakini vile vile ni watu waliokuwa wanazipenda klabu sana zamani kuliko viongozi wa hivi sasa wa klabu zetu wanapochukua hizi klabu. Kwa hiyo hizo tofauti kwa zipo. Na kwenda kutengeneza ile timu kuyunda tulikuwa watu tunaaminiana sana, tunapendana sana, tunashirikiana. Sasa hivi Yanga imeenea sehemu timu nzima, watu hawajuani, watu washirikiani, wengi wanafuata maslahi ya pesa wala si wapenzi wa dhati. Okay, kwenye upande wa mafanikio, unahisi Yanga kwa sasa hivi imepiga mafanikio kiasi gani? Kwa sababu tunaona wamechukua Mapinduzi Cup, lakini unadhani ukiwa kama mdau, ukiwa kama mchezaji wa zamani, kuchukua Mapinduzi Cup ni mwanzo mzuri wa Yanga kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania Bara na ligi nyingine? Kuchukua kikombe na hasa kuchukua kikombe baada ya kuwafunga Simba ni mafanikio makubwa sana kwa sababu wanachama wa Yanga wako katika furaha. Lakini lingine ambalo kubwa sana ni kwamba maendeleo kama sasa hivi wanakalia watu katika campus kwa nzuri, tunapata kuongeza wanachama wengi katika klabu. Lakini vile katika mafanikio kuna changamoto. Changamoto kwa mfano kama Yanga mpaka sasa hivi hatuna mahali sawasawa ambapo wanachama na wapenzi wa Yanga wanakuja kuangalia mazoezi wachezaji wao. Hili kwangu mimi ni dosari kubwa sana. Ningependa sana wanachama wote wa Yanga timu yao inapofanya mazoezi waione, wapate kujua mapungufu yake na wapate kujua maana yake, faida zake ni kitu gani. Sasa kuziweka pembeni na kuwatenga wanachama kuja kuangalia mazoezi yao, hilo ni kosa kubwa sana. Unazungumziaje kikosi ambacho sasa hivi kipo na tunaona kila siku klabu ya Yanga inaendelea kusajili viungo wapya ili waweze kufanya vizuri. Unazungumziaje kikosi? Unaamini kwamba Yanga hii ambayo sasa hivi wamekuwa wanasajili wachezaji wengi sana itafanya vizuri zaidi? Mimi siamini hilo jambo. Mimi siamini katika kuongeza wachezaji ndio kufanya vizuri. Mimi naamini tukitaka tufanye vizuri lazima wale wachezaji tulikuwa nao tuangezee elimu ya kuweza kuelewana, kushirikiana kimpira. Kila unapochukua wachezaji wengine wapya hamjajua, sasa inachukua muda mpaka kuja kuelewana, hamuendelezi mpira isipokuwa mnaobomoa mpira pasipo nyewe kujijua. Mnazungumziaje swala zima, kwa mfano tumeona Carlinhos ni mchezaji ambaye mmemsajili lakini toka amekuja hajakuwa na performance nzuri sana kutokana na majeraha mbalimbali ambayo amepata. Amuhisi kwamba kuna kitu ambacho mnakuwa mnakipoteza ama mnaamini ni kwa nini inakuwa hivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao wanakuja kwa ajili ya kucheza katika soka? Mimi binafsi sikumtaka hata Carlinhos acheze Yanga Afrika, nasema kwa kweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye alitukuzwa sana, lakini kutukuza kwake performance haipo sawa sawa, na vile vile ni makosa ambayo tumekuwa tumeyafanya toka mwaka juzi, kuwachukua wachezaji chini ya kiwango na kuwapasipa kuwa zana kuwapokea ma airport na kuweza kuonesha kama ni bora lakini hawafiki kiwango chetu. Kwa hiyo hamna sababu vitu kama hivi. Mimi nafikiri hapo kuna maslahi ya viongozi katika mapesa, lakini usema kweli hiyo ni mapungufu makubwa sana. Mchezaji kama tunamtaka abakie kule, wanachama waambie yule tunamtaka na muone akiwa kule kule. Alafu watoe judgment, tumchukue tusimchukue. Lakini hii kuletea wachezaji kama mnaotuzia mbuzi katika gunia, hii tusema kwa kweli mimi sikubali. Naona kama ni ujanja tu. Kwa sababu tumeangalia kulikuwa na Ipe, kulikuwa na Molike, kulikuwa na Hawa na wengi wengine ningeta respect nishasa majina yao. Mwaka jana kulikuwa na wachezaji 9 8 walipo madola chungu nzima pesa. Alafu faida yenyewe ya klabu hamna.
Unazungumziaje hili swala la viongozi wa Yanga ambapo kwa kuna mchezaji ambaye anakuja kwa ajili ya kuchezea klabu ya Yanga, kunakuwa kuna mashamshama makubwa sana kwa ajili ya kumpokea. Kunakuwa kuna watu wanajia kwa wingi sana airport kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wao. Unazidi kile kitu kinamfanya mchezaji kujua kwamba anatakiwa acheze kwa nguvu zote kwenye klabu ama tuachane na hivyo vitu, tumwache tu mchezaji afike. Kwanza yale ni makosa makubwa sana kwa sababu Yanga Afrika ni timu kubwa kuliko huko alikotoka huyo mchezaji. Kwa nini tumpokee sisi kwa mashamshama? Yeye aje akijua anakuja timu kubwa kama kuomba kazi. Bwana atakapofika hapa atakucheza vizuri ndio tutaanza kumuona, tumpa ile heshima. Bali wakati hujamuona unaanza kumpa heshima kubwa au ulikuwa na hapa unadharau. Makosa mimi nafikiri hao wengine wanafanya hivyo, wanafanya kwa sababu ya maslahi yao. Afanye kwa faida ya timu ya mpira. Kwa sababu ya timu mpira utakiwa mchezaji kama anakuja, aje mchezaji kama wa kawaida katika klabu kubwa kama Yanga Afrika iliyoanza zamani, ina heshima kubwa, wana wachezaji wengi wazuri kuliko huyu anayekuja. Kwa sababu kuna hamna sababu yote ya kwenda kumpokea na mandege na mashamsham na nini. Tunatamani kwamba soka letu la Tanzania likue sana, tuvuke mipaka, tujulikane kupitia timu zetu na wachezaji wetu. Swala zima la kuchukua wachezaji nje ya nchi ya Tanzania tena wengi sana, kwa upande wako unalizungumziaje? Na maana kwa vijana waliopo nchini Tanzania hawana viwango na vigezo vya kucheza kwenye klabu zetu mpaka tukachukua wachezaji kutoka nje. Nikwambie hili jambo lina sura mbili. Lina sura viongozi wanamchukua mchezaji yote ili ioneshe kama yeye ni kiongozi bora mwenye faida kwa klabu kwa kuwa anamiliki kuweza kuleta wachezaji kutoka nje. Lakini anatutia hasara Yanga. Sisi tunataka wachezaji tuwafundishe mpira ndani ya Yanga. Wachezaji ni vipaji wapo, uwanja upo, mpira upo. Kama zamani tuliweza kupata kina Sane Manara, kina Sembuli, kina Irungu kwa Yanga. Kwa nini wewe unatetea mtu unatuzia katika gunia kwa sababu ya nguvu zako za pesa? Haya mapungufu haya kusema kweli mimi siyakubali. Kuna faida gani kukaa na wachezaji ambao tuna timu B wakati wanakaa miaka mitatu unafundisha mpira alafu afanikishe? Ile ndio wewe hujui kuwafundisha au hujui kuwalea. Lakini kama unaweza kuwajua kuwafundisha na kuwalea, lazima kiwango kipande. Na hakutakuwa na sababu yote wewe kuletea mtu ambaye, angalia wachezaji damu, hesabu wachezaji mwaka jana na mwaka huu, hebu tupigiane hesabu na wewe, wachezaji wangapi nafikiri Yanga tumetoka kutoka nje na wote tunaona hana faida, wangapi na pesa kiasi gani zile? Si bora tungejenga uwanja wetu tafadhali. Laba nikutajie wachezaji zaidi ya 15 16 wa kulipa madola mengi mengi ya usajili na mshahara, wakati ungeweza kutumia nusu hizo pesa hata kujenga uwanja. Huo ni mtazamo wangu mimi, ni kwamba hao watu wanaoleta wachezaji kama hivi wanaoleta kwa maslahi ya wao. Saa nyingine tudanganya klabu ametumia dola 5000 kumbe ni 2000, saa nyingine mishahara imegonya gani hatujui, maana tunaweka nao. Kwa sababu sisi tunataka wachezaji wafundishwe pale Jangwani au popote, lakini wanachama wote Tanzania nzima waone wachezaji kutoka siku walofika na fundishwa mpaka kiwango kinapanda. Ukiletea wachezaji kama wao, sisi tufikiri tunafurahi. Kuna watu ambao tufurahi hilo jambo. Kwenye upande wa soka hasa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunataka tuzungumzie sana, unahisi ni kitu gani ambacho medias zinatakiwa zifanye ili kuhakikisha zinasaidia kupush soka la Tanzania kufika nje kufahamika? Kwa sababu tunaona kumekuwa kuna makelele mengi sana kwenye upande wa media kuandika story ambazo zinakuwa za uongo, kupush vitu ambavyo vinakuwa vina faida. Ukiwa kama wewe mkongwe katika soka, lakini ukiwa kama mdau, unafikiri media zifanye nini ili kumake sure soka letu la Tanzania linakuwa kwa kasi? Kwanza ni kushukuru sana kwa kuniletea swali hilo. Mimi nasema una deserve credit kubwa sana kuuliza swali ambalo nafikiri labda niseme ni swali la mwaka katika nchi, kwa sababu media plays a big role katika kubadilisha image ya mpira. Sasa media wenyewe bahati mbaya hawako very organized, unfortunate to say that. Ningeshauri, ningependekeza watengeneze a garage ya mpira, watengeneze platform ya kuweza kuwaita washikadau kwa heshima na taadhima, tuulizane maswali kama leo labda mtasande Manara na wengine aulizwe maswali kama mazito mazito kwa nia ya kutengeneza. Kwa mimi nakosoa, tuwaite waziri wa michezo tumuulize maswali mazito mazito, watu wengine wamuulize maswali mazito kwa nia ya kutengeneza, waite viongozi wa TFF watu ili tukae garage, tukae tukubaliane, waite viongozi wa club daraja la kwanza labda au Premier League, tukae wote pamoja, mdhamini hiyo garage, ili manake wananchi na Watanzania wote waelewe maswali mbalimbali yanajibiwa, yana faida gani, yana hasara gani. Lakini inavyoonekana
kwa utaratibu ulikuwa nao media zanakuja kwa mtu moja moja ili apate kuuza habari zake kesho katika story. Nafikiri swala lako limelenga kwa kusudio kwa tulete mabadiliko ya mizima katika kutaka maendeleo ya mpira. Ndio maana nimesema hili swali ina deserve a very big credit kwa wewe. Wewe ni mchezaji ambaye umecheza miaka iliyopita katika klabu ya Yanga. Kuna hivi vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa vinaonekana sana katika michezo mbalimbali hasa viwanjani kwamba baadhi ya watu kutumia vitu ambavyo niseme vitaweka attention au kuharibu mchezo, ikiwemo tumeona watani wenu kulikuwa kuna paka walikuwa wametumia, lakini tunaona kuna vitu ambavyo havieleweki. Ushirikina ulikuwepo toka zamani ama vitu kama hivyo vya kuweka attention ili kupoteza watu katika lengo la mchezo kivi kama vina kufanyika hivi sasa viwanjani? Ule ni upuuzi, kwa sababu sisi tuposema tumeingia katika mchezo wa mpira na tumejiunga katika sheria za FIFA ambao ndio bodi inatugovern. FIFA ina sheria zake, ina taratibu zake, na klabu zinatakiwa zifuate sheria za FIFA zinavyosema, associations zinataka zifuate sheria za FIFA zinavyosema. Sasa ukiona tunatunga mambo mengine nje ya utaratibu ambao FIFA wamerecommend, sisi tuna mapungufu na yale ni makosa. Uwezi kumleta paka a play a role katika mpira ambao FIFA wanaodhamini. Uwezi kumleta mtu akataka kutengeneza kitu ambacho hakimo ndani ya statute za FIFA. Hii ni jambo ambalo linapoteza mpira ladha yake. Kwa hiyo hili jambo latakiwa lilaaniwe sana, likemewe kwa nguvu zote. Na ninashangaa kwa nini manake adhabu zichukuliwa kutokana na champion. Maana ilimo katika statutes za FIFA zinaonyesha wazi kabisa ikitokea jambo kama hili kitu gani kifanyike, kwa adhabu gani zichukuliwe. Hatuwezi kucheza mpira pasipo kuwa na sheria kutuongoza. Una nini cha kuambia mashabiki wa Young Africa? Mimi nafikiri kama ilivyo nembo ya Young Africa, ni umoja ni nguvu. Sasa hivi hii swala la media day kuleta uwazi katika mambo yote yanayohusu klabu ya Yanga, bwana, mimi nafikiri ni jambo la ustaarabu hali ya juu sana, na ni jambo ambalo linastahili pongezwe sana katika mapungufu yaliokuwa yapo, lakini jambo lenye busara nalo hili ni busara sana ambalo mimi nalikubali sana katika hili jambo. Na hivi sasa nafikiri mwelekeo huu uzidi kushirikishwa katika kila siku zijazo, ili watu wajue wanapotaka kuzungumza wanazungumza openly na wanazungumza maswali openly bila mambo mengine pembeni.